Ya, Buda, kuchoma bed kila siku, nimechoka. Ah, Buda, usitense, kwani haujasikia tips pesa? Hazi, Buda, gani yo? Wacha ni kushow, pata daily tips, weekly tips na monthly tips. Kwa daily tips ni 5 short tips kwa 10 bob 2, weekly tips ni 35 short tips kwa 50 bob 2, na monthly tips ni 150 short tips kwa 200 bob 2. Subscribe kwa till number 783530. Na pia utapata 2 free tips kila siku. Tips pesa. Usichome bet Buda.